wizara wamesema, wamesema watalipatia kura liwe gavana wa kaunti ya Kakamega. Kwenye mawongo ni wango. Wala. Kazi ya askari si kushika bunduki tu peke yake. Ni nani huyu ambaye hahitaji masomo kwa kubeba bunduki? Ni hao majamaa ambao wako hapa, hao ambao waliacha shule na hawakufanikiwa kumaliza shule. Malala, tafadhali heshimu polisi. Polisi ni watu muhimu sana hapa Kenya. Hawa ndio wanafanya wananchi wanalala usingizi usiku. Hiyo ni madharau na hiyo ni uchinga. Wewe Malala, do you know kuna askari walipata C plus? Kama mtu alienda form 4 na alipata C plus, tupeleke yeye aende university asome. Franco, umesikia maneno ya Malala? Reaction yako ni gani kwa hayo maneno yake? Yeye ni mshenzi sana. Najua polisi wengi wamekasirika sana tokana na hili. How can we handle this? Na waruhusu polisi kuanzia sasa. Wamtafute kesho. Wamuonyeshe ya kwamba wamesoma. Atoa ile makosa yake yo. Huyo mtu ni mtu mjinga sana vile Atwoli amesema. Na huyu Malala kuna kiti anawania. Hawa watu wa kuisema wamesema, wamesema watalipatia kura liwe gavana wa kaunti ya Kakamega. Kwenye mawongo ni wango. Wala.